Na mtazamaji karibu, ikiwa sasa hivi ni saa 5:26 saa za Afrika Mashariki, siku ya tarehe 20 Alhamis, ambao kwa utaratibu kwa wale ndugu zetu ambao wamekuwa wakijaribu kuishinikiza serikali kuwajibikia zile hoja walizoshikilia, itakuwa ni siku yao ya pili walioiratibu kufanya maandamano, ikiwa kesho ni siku ile ya tatu. Mapema umeweza kusikia taarifa kwa baadhi ya shule, licha ya taarifa kutolewa kwamba shule za umma katika maeneo ambako kwa masomo yamesitishwa watu warudi shuleni, baadhi ya shule watu hawajaenda shuleni, kumaanisha bado wazazi wana hofu kuwapeleka watoto wao shuleni. Ni hali ambayo kwa kweli inaleta pia utata, ikiwa hawa ndio viongozi wetu wa kesho na kesho kutwa. Na kabla tuende mapumzikoni, nikiwa na Bobby Mkange na Reverend Chris Kinyanjuni, kwamba kabla tuende mapumzikoni, kuna kitu ambacho mnakisukuma, na Wakenya matumaini yao ni kwamba viongozi wa kidini mwisho wa kwisha watawaweka hawa ndugu zetu katika meza na waafikiane. Lakini historia ya mazungumzo ya kwenye meza, matunda yake yanajulikana. Na hapo ndio penye hofu. Je, mnatwanga maji kwenye kinu mkijua atamweka chini, ama mnafanya nini? Naam, asante sana kwa hilo swali. Ni kwa sababu katika nchi ya Kenya, tuseme kutoka 1992, wakati kulikuwa na vyama vingi vya kisiasa, tumeona kwamba yule mtu ambaye anateuliwa kuwa rais anachaguliwa na kura nyingi kuliko wale wengine, lakini sio kura nyingi sana ambayo inampatia wide margin. Ukiangalia 1982, Rais Moi alichaguliwa na kura kama 40% ya kura zile zilipigwa. Kwa hivyo wale watu ambao walipiga kura hata 1982, 60% ama asilimia 60 walikuwa kwa upinzani. Na unaona kwamba katika bunge, katika nchi, kulikuwa na mivurutano hapa na pale, maandamano na kila kitu. Kwa hivyo hii dhana ya demokrasia wakati iliingia Kenya 1982, na sisi kama madhehebu mbalimbali, viongozi wa kidini, tulikuwa mstari wa mbele kuitisha, ni kwamba tulipata uhuru wa kuongea, na uhuru pia wakuwa na hizo tofauti za kisiasa ambazo tunaziona mpaka wa leo. Kwa hivyo ukiangalia wakati ule, kulikuwa na yule shinikizo kwamba upinzani uweze kufanya kazi na serikali ambayo ilikuwa pale. Pia 1997 kukawa vile. Na wakati wa 2002, unakumbuka ule uchaguzi ulifanywa wakati ule na Rais Mwai Kibaki akateuliwa, ni kwamba kulikuwa na MOU ambayo ilikuwa inashidikisa kwamba ile vyama vilikuwa vinaongozwa na Right Honorable Raila Odinga na Mheshimiwa Kibaki wawe katika serikali moja ya government of national unity. Lakini pia kulikuwa na shida pale, kama tunaweza kuwa na hiyo historia. Tukuje sasa katika uchaguzi tuliofanya. Uchaguzi tuliofanya August last year, ni kwamba kulikuwa na kiongozi ambaye alichaguliwa, na yeye ni His Excellency William Ruto, na akateuliwa. Pia koti kuu ama Supreme Court ikatoa kauli kwamba yeye ndiye alishinda kikamilifu na akaweza kuteuliwa na kufanywa swearing in. Lakini kuna wale watu bandu ambao wanafuata kinara wa upinzani, ambao pia walikuwa wanasononeka sana. Na diposa tukaanza kujiuliza, ni nini tutafanya ili hii kusononeka, ambao yeye pia alipata kura nyingi sana, lakini hazikuweza kufua dafu kwamba yeye ndiye atateuliwa kuwa rais. Hii majadiliano ambayo sisi kama viongozi wa makanisa tunaitisha tukijua kwamba kuna hiyo kusononeka na kuna yule alishinda. Kwa kweli hatuna doubt ya kwamba tuko na rais na ako mamlakani kihalali na kisheria. Lakini pia tunajua kwamba kuna viongozi wengine kama viongozi wa kiongozi kinara wa upinzani. Na wakati tunaitisha viongozi wakae chini waongee, ni agenda gani tunataka waongee? Ya kwanza, tunataka tuongee kwa sababu ya uchumi. Uchumi ulikuwa umedhoofika kabisa kwa mambo tofauti tofauti. Na tukasema kwamba ni vizuri sana
watu wakae chini kama nchi yote, ili tujue mfumo ule tutatumia kufufua uchumi wetu. Lakini sasa shida ni kwamba serikali ya Kenya Kwanza ilipitisha sheria hii tunaita finance bill, ambayo sasa badala ya kuinua Mkenya yule alikuwa amedhoofika, yule Mkenya alikuwa analia hana chakula, hii sheria ambayo ilipitishwa inaongeza uchungu kwa mwananchi. Na watu wengi sana wakatoa kauli wakasema kwamba hii pia si vizuri. Na vivyo kama sisi kama viongozi wa dini tumeitisha kwamba hiyo sheria lazima iangaliwe tena na kufanya mabadiliko. Takuza swali moja reverend. Umeeleza vizuri sana, unasema kwamba kuna watu wale ambao wanasonono na idadi yao labda pengine pia sio ya kupuuziwa mbali. Lakini rais wa Marekani anajiuliza kwamba kwa mimi nitaongoza taifa langu na mipango nilionayo ambayo inaongozwa na plan ambayo ilikuwa yangu chini ya mavuli wa Kenya Kwanza. Alafu pili na yale matako ambayo wananchi wanataka, ama nitasikiza sonono za mtu ambaye kwa sababu unemshinda hata kufurahia. Sonono itabakia tu paka miaka mitano ishe. Pili atajiuliza na kama ana sonono zake. Na kuna asasi ambazo Bobby Mkange ameweza kuzitaja hapa. Kuna asasi anaweza kwenda katika bunge la kitaifa, kuna asasi maalumu za kijamii, anaweza kwenda wapi? Mbona iwe na ulazima kwamba zile asasi zile sifanye kazi paka mimi rais nikae na huyo Rashid Abdalla mali fulani mezani tuzungumze? Atauliza hilo swali kwa sababu ni kweli tunasema Kiswahili kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani. Naam. Na vile tunasema ni kwamba hakuna watu wawili wanaweza kuwa namba 1 pamoja. Naam. Hiyo kusononeka ni kitu ambayo tunasema ni vizuri yule ambaye anakuwa rais katika Kenya. Na tumeona katika miongo kama mitatu hivi kwamba ni lazima yule ameshinda aongee na upinzani. Kuongea na upinzani sio kusema handshake ama cooperation ama kusema nusu mkate. Kuongea na upinzani ni kusema kwamba upinzani pia uko na nafasi ya kutoa maoni yao. Na diposa unaona wakati huu tuko na maandamano kwa sababu tukiongea sisi, kwa sababu tumeongea na upinzani wanasema hawajasikilizwa. Ile ajenda zao wanataka kuleta za kufufua uchumi, za kuleta amani katika nchi hazijafuatiliwa. Na diposa tunasema kwamba ni vizuri na unaona wakati April tuliweza kuongea na viongozi wote wawili na kwaweza kusitisha ile maandamano ambayo ilikuwa imeanza ule mwezi wa Machi. Lakini haikufua ndafu kwa sababu ile bipartisan talks ambayo ilitolewa pia iliweza kuzambaratika. Na tunaona kwamba sasa na sisi tumeitisha kwamba hiyo bipartisan talks irudiwe, lakini iwe na agenda moja peke yake. Agenda hiyo ni kuweza kutengeneza IBC ama tume ya uchaguzi. Tukiwa na tume ya uchaguzi kwa nini? Kwa sababu tume ya uchaguzi ndio referee wa uchaguzi. Na upinzani unasema kwamba serikali haiwezi kutengeneza tume ya uchaguzi wakiwa peke yao. Kwa sababu wale wote watakuwa pale wanasema watakuwa wanaegemea upande wa Kenya Kwanza. Na hiyo inawezekana, pengine haiwezekani. Lakini ni vizuri sana tukue kama nchi tunafanya kazi kwa pamoja na hiyo itengenezwe. Ikishatengenezwa hiyo, kuna hii mada ingine ya uchumi. Mm-hmm. Ambayo ukiangalia manifesto ya Kenya Kwanza ilisema kwamba the first paragraph ilikuwa the economy was in a storm. Kwa hivyo walikuwa wanajua. Na ukiangalia hata ile kampeni walifanya, walikuwa wanasema sana cost of living ilikuwa dhana yao, walikuwa wanaongea sana. Lakini sasa wao ndio wako pande ile ingine. Sasa ni lazima waitishe kikao kikubwa, national dialogue, ili tuweze kusema hapa ndipo tuko, uchumi wetu uko hapa, ni vipi tutafanya kazi pamoja. Hata kama kutakuwa na uchungu hapa na pale, ukuwa ni uchungu pia sisi tumekoa sisi kama wananchi tumetoa consent ama tumejumuishwa. Naam. Asante. Naam, nafikiri ninachokizungumza kabla na baadaye niweze kumkaribisha ndugu Sheikh Ali Khalid ambaye ni mkurugenzi mkuu wa msikiti ule wa Amin ambao uko kule katika maeneo ya Pangani. Karibu sana Sheikh katika studio zetu. Mjadala ambao tunauzungumzia hapa na ni kile ambacho kinaendelea. Na unajua kwamba wanasema
ng'ombe akiumia mguu malishoni ukimbia zizini. Kabisa. Na zizini ni kwa viongozi wetu wa kidini. Na nakana kwamba hiyo ndio tabia yetu kila siku tunakwenda kwao. Kuna mtihani hapa kwa sababu viongozi wa kidini wanataka hawa viongozi wakae chini ili wapate suluhisho. Lakini ukipiga hesabu ya matamshi yaliyotolewa juzi na jana nafika mahali watu wanakuambia hata hao mazungumzo sisi tuyataki. Mm-hmm. Aliwaambia tunataka mazungumzo na nani? Alisema tunataka kitu fulani. Kumaanisha kwamba hata wenyewe hawako tayari. Ile hali kila mtu ameshikilia anachokifanya. Tunaelekea wapi? Shakali Khalid, na je, suluhisho lako ni lipi? Namshukuru na Rashid na wengine kwenye studio na mimi na toa kwanza samani kwa kuchelewa. Lakini ni kwamba nimekuwa nikifuatilia na nafikiri tatizo lililoko katika community yetu ama mjitama wetu ni kwamba mambo yakiwa yamefika pahali fulani tusitafute viongozi wa dini. Na kabla ya hapo basi kila mtu ni champion kivyake. Na hapo ndio makosa yaliyopo. Malaki sasa anayeumia ni mwananchi wa kawaida. Na nataka kusema viongozi in quotes. Malaki kiongozi ni nani? Mm-hmm. Je, kiongozi ni mwenye kuangalia maslahi yake? Kiongozi ni mwenye kuangalia maslahi ya jamii? Je, wewe kama umekuwa kiongozi, lengo lako nini katika kile position ambayo umepatiwa? Na mimi pia nataka kusema ya kwamba tukisema tunaangalia viongozi, ningependa tusiangalie viongozi na kusema kwamba ni Ruto, Rais Ruto na Raila. Mm-hmm. Bali kiongozi mpaka hapa chini. Katika uchaguzi uliofanywa kumekuwa na MCA, kumekuwa na MP, kumekuwa na women rep, kumekuwa na watu wengi. Hao wote wako wapi kwa sasa? Tuna highlight kwa watu wawili. Yaani hii nchi watu wawili ni wanaweza kusambaratisha hii nchi watu wawili? No. Lazima kuna systems ambazo labda wana wafuasi wakubwa na wale ma MCA labda wanawasikiliza wale viongozi wao. Hii shida iko hapa chini. Wenye kuumia ni mimi na wewe ambao leo tutaumizana kile tuko majirani, watu wetu watacheza pamoja. So hii shida inaanzia hapa chini. Ya kama sisi tunaoita viongozi ni nani? Na sisi kama viongozi wa kidini, je, kuna viongozi wa kidini na viongozi wengine? Je, community yetu ama society yetu inamwangalia nani kama kiongozi? Na inaangalia nani kama ana maslahi kwake yeye? Bila shaka sisi tukiwa katika position zetu za misikiti na makanisa tuko katika grassroots level ya kuweza kujua changamoto wanazopata hawa wafuasi ama hawa ndugu zetu ambao maisha yao yamekuwa mazito na wakaona kana kwamba kutoka nje na kupigana na kuvunja maduka ya watu na kuumizana kama ni solution. So pako na shida ya kwanza kusema kiongozi ni nani. Lazima tumjue kiongozi na watu wapewe mamlaka yao kadri ya vile ile setup ya community ilivyo. So mimi nasema ya kwamba Rashid ni kwamba sisi kama viongozi wa kidini tuna majukumu mazito. Na tunajua hali za watu. Na kama ni kuzungumza tunaweza kuzungumza yanayowafikia wale watu wetu. Maana yake tuko nao kila siku kwenye makanisa na kwenye misikiti. Tunaswali na wao. Tunamjua mwenye amekaa njaa. Tunamjua mwenye ambaye mume wake amefariki ni mjane. Tunamjua kijana ambaye mzazi wake amefariki ni yatima. Tunakuwa na yeye, tunakaa tunakula na yeye. So sisi tuko na jukumu kubwa ya kuweza kubadilisha mtazamo wa mambo haya yote na kuangalia kwamba solution iko wapi kwa mambo haya. Nafikiri ameleta alihali ameleta mjadala tofauti kwamba wakati tutaweza kuwatwika watu dhana ya kwamba ni wao ndio wanaweza kuleta mwafaka na viongozi wa kidini wakavua lile joho la kwamba wao ndio ambao katika karibu zaidi na wananchi, hapo tunaanza kufail mapema. Bobby Mkange. Na hapo ndio tutaanza kufeli. Kwa sababu kama tunawafara na tumeweza kuwapa hadhi, hatutaweza kuwashauri. Kweli. Lakini wakija kwetu wakijua kwamba sisi ndio tunaweza kuwa na nguvu kama hizo, watatusikiliza. Ni kweli na shukran Sheikh kwa kuleta huo mtazamo. Manake ni mtazamo ambao unatulazimisha tulenge macho yetu katika na kwa kina sasa katika jamii. Mm-hmm. Tuingie katika jamii yetu. Manake baadhi ya mambo ambayo tunayashuhudia kwa sasa, mambo ambayo yanajitokeza, tuweza kusema kwamba ni ishara
ni ishara tu ya pengine dosari ambazo tuko nazo kijamii. Manake pia tukiliangazia kwa mfano hili swala la nyongeza na, ya gharama ya maisha, ukianza kuchimba kwa undani, kuna mengine ambayo yanajitokeza, kwa sababu utajiuliza ni kwa nini gharama ya maisha inazidi kupanda. Kunayo mambo ambayo ni ya ziada ya dola yetu ama taifa yetu, mambo ambayo yanafanyika katika ulingo wa kimataifa ambayo yanaathiri vibaya uchumi wetu, na sio wa Kenya tu peke yao ambao wanaathirika, ni tunaweza kusema karibu kila mtu duniani ambaye anaathirika. Lakini pia humu nchini kuna mambo ambayo tunayafanya na yanachangia kuongezea dhulma, kuongezea ghadhabu, na kama ulivyotaja sonono na kero katika jamii. Lakini pia jamii yenyewe ni lazima pia ijiangazie, na nadhani hilo swala la ni nani kiongozi, na kwa wakati huu tunalumbana kwa ubabe tu. Ubabe na ubabe wa nini? Ubabe wa kisiasa. Kwa hivyo lazima pia tujiulize ni kina nani tunawataja na kuwachagua kama viongozi wa kisiasa. Kwa sababu tukiangazia hilo, ni vigezo vipi, sifa zipi tunatumia kuwachagua wale, ili siku za halafu tuweze kuwajibisha ipasavyo, na wale wasiwe wanawajibika kwa kiwango kikubwa ama zaidi kwa pengine vyama vyao ama viongozi wa vyama vyao, na sio wale ambao waliowachagua, wale ambao tunaweza kusema ni waajiri wao na ni wananchi wenyewe. Manake katiba inasema mwananchi ndiye ambaye ana mamlaka makuu. Kwa hivyo hayo ni lazima tuyaangazie, na pengine ndiyo yataweza kutupatia jawabu la ni kwa nini tuko katika sehemu tuliopo kwa sasa, ni kwa nini hatujapata suluhu kwa kupitia njia ya mazungumzo, kwa nini taasisi zetu ambazo tumezibuni kikatiba na tunatumia kiwango kikubwa cha hela ziendeleze majukumu yao. Ni kwa nini zinafeli kuweza kupata suluhu ambazo ni za manufaa kwa mwananchi, mpaka inafikia kwamba kila siku ni vita tu, ni vurugu, na kama Wakenya, kama mchungaji alivyosema, hadhi na sifa yetu pia inadhoofika katika kwa sababu watu wanaona kama sisi wa Kenya ni watu ambao hatuwezi kuketi pamoja kupata suluhu. Taasisi zetu ambazo tulizozichagua za kisiasa zinazidi kudhoofika, na ni kwa sababu, na hiyo ni ishara ya dosari ambazo pengine tuko nazo katika jamii. Kwa hivyo haya tukizungumzia, tukisema kwamba tunataka kuketi pamoja tuzungumzie, tusizungumzie haya ya juu juu, lazima tuingie katika kina cha jamii yetu pia. Manake nikimalizia tu, kuna swala kubwa pia la corruption ambalo linachangia pia kuwepo na tatizo ambalo liko hapa ndani. Obi Mkange, tutakwenda maana tukizungumzia ufisadi tutakesha hapa, lakini tutarudi ulizungumze kwa kina zaidi. Nataka tuende ndugu zetu wale ambao wanatetea pia haki za kibinadamu wa Kiafrika, wanazungumza kuhusiana na maandamano ya jana, tuwasikize kidogo alafu turudi.